Ilifika wakati wa kwenda kujifungua, niliambia mtoto pia amekaa chini. Mtoto alipotoka pia daktari ananiambia mtoto amechoka. Nisikia nimeisha nguvu mwili, nikashindwa nitakuja kuambia mzee pia aje, na pia madhainio nitakuja kumueleza aje. Siku ya 3 nikuja kuitwa na daktari. Mtoto amepasa. Mama yake alikuja akaanza kuniuliza, Mary, shida ni gani mpaka mtoto ameondoka? Nikamwambia mtoto alikuwa amechoka na mtoto alikuwa amekaa chini. So alianza kunitusi. Kaniambia inakaa wote kwenye kuna laana. Nilisikia dada zake wamesema, "Si uliona hata tukufurahia na wewe? Si unaona hata sisi tukujai kukutembelea sisi? Sisi tulikuwa tumefurahia na wewe. Sisi hata tujui alikuwa ametafuta mabibi akakosa akaona tu ni wewe." So ilifika pahali akaniambia, "Mary, mimi nimechoka na wewe. Utakuwa unapata watoto wakiondoka. So mimi nimesikia nimechoka na wewe kabisa. Chukua manguo zako na vitu zako, rudisha laana kwenyu." Hi guys, we're back in Naivasha to cover a story of a lady who's going through so much pain, and she's here to plead with us to help her. Let's go meet today's guest. After losing 2 children in her 3-year-old marriage, Mary lost her marriage because her husband said that he could not stay with someone whose children kept dying. So he chased her away. But what she did not know is that she was pregnant with her 3rd child. And today, she stays in her grandmother's home with no one to look up to and a small baby to tend and care for. And she's here pleading with us to help her stand up on her feet and fend for her child. Mary, karibu sana to the show. Asante. Hebu tuambie pale mwanzo kabisa umezaliwa wapi, umetoka wapi? Kwa majina yangu ni Mary Mwihaki. Okay. Nimezaliwa Naivasha upande wa Karakta. Nimelelewa huko na kwetu tumezaliwa tukiwa 4. Na mamangu alituacha tukiwa wadogo na alienda kutafuta, na pia wasai tujaimpata kutoka yote. Yeah. Okay. So tuliachwa na nyanya yangu na ndiye ametulea. Kwa masomo nilifika darasa la 3. Shosho ilifika pahali akakosa uwezo wa kunisomesha. So aliniambia itafika tu pahali niache masomo. So niliacha kusoma nikiwa darasa la 3. So mimi niliona watu wanaanza kuokota scrap. So ilifika tu pahali tukapatana na mpenzi. Hapo tu hiyo harakati ya scrap. So tukapendana, akaniambia angependa kuishi na mimi. So na mimi nikamuelezea yote iko nyumbani na siku nataka kumficha juu hata tungekaa na yeye angejua. So mimi nilimwelezea kwetu kuna shida hivi na hivi na ningependa uongee na nyanya yangu ndio ajue venye ataniambia. Juu mimi nilishindwa nitamwambia aje. So alikuja akaelezea nyanya yangu angependa tuishi na yeye. So nyanya yangu alimuelezea pia mtoto aliachwa na wazazi wake akiwa mdogo. So umwangaliange mzuri na pia uanaangalia familia yake. So alimwambia tu ni sawa. So tulienda tu tukaishi, tukakaa mwezi wa 1, wa 2. Akaniambia angependa pia kunipeleka kwao, nijue kwao. So alinipeleka kwao, na after kunipeleka kwao tuliongea na wazazi wake. Niliona wazazi wake wakufurahia. Ulijua juu niliona tu wamekasirika. So venye nilikuja nikasalimia, juu niwapata wote, niliwasalimia wote. Niliona dada zake wamepiga mdomo na wakae. So mimi nikasema nimeona pia wajafurahia. So mimi sikuongea. So aliwaeleza, akamwambia mama huyu ndio ningependa kuishi na yeye. So mamake alimuuliza, yani kwa hao wote umechagua kwa nini ndio ungependa kuishi na yeye? Ukiwa tu hapo. Nikiwa tu hapo. So alimwambia ningependa kuishi na yeye, na sasa akamuelezea nyumbani venye kuko. Kaniambia mama yake sasa alimwambia ungeacha tu akae na nyanya yake, asaidie nyanya yake. Sasa akikaa kwako atasaidia je nyanya yake? Ungetaka akae kwao ndio asaidie nyanya yake. So pia nilisikia nimeumia nikashindwa sasa amesema nini hapo. So hata sikuongea sana. So tulitoka sisi tukarudi kwetu nyumbani. Pia nilimuuliza, "Wewe umeona kama wazazi wako wamefurahia?" Akaniambia, wao wachana nao. Sisi tumekuja maisha na mimi nimekupenda venye ulivyo. So umenielezea ya kwenyu na nimekubali. So hata yeye kubali nyumbani venye kuli. Pia alikuwa ananishikilia tu. So sisi tuliendelea mzuri. Ilifika wakati akaniambia angependa tupate mtoto. So nikamwambia tu ni sawa. But nilikaa sana after kupata mimba. So ilifika tu pahali nikaishi tu nikiomba Mungu
mpaka nikafika pale nikashika mimba. So niliposhika mimba nilikuwa tunaendelea na kazi yangu juu nilikuwa naangalia nyanya yangu bado. So mimi niliendelea na kazi yangu, nikaendelea mzuri, nikiendaka bado clinic mpaka pale ilifika wakati wa kwenda kujifungua. So mimi nikaenda kujifungua. Nilipoenda kujifungua nilipimwa, nikaambiwa mtoto amekaa vibaya. Wakaniambia na ungependa kufanywa operation. Mimi nikawaambia hapana, juu pia nilikuwa nasikia venye watu wanaongea. Nikamwambia pia hapana. Kaniambia toka uende kwa room utafikiria juu mtoto amekaa vibaya. So baba mtoto alikuja, nikamuelezea, akaniambia kwanza usikubali. So hata sikukaa sana, almost 5 minutes nilienda bado nikajifungua mzuri. So after kujifungua niliambia mtoto alitoka na miguu. So niliambia mtoto amechoka. So mimi sasa hata sikuongea juu mtoto alipelekwa nursery. Sasa unajua bado hata siku anashikanisha juu pia nilikuwa mdogo. So mtoto akapelekwa nursery. Na mtoto kupelekwa nursery alikaa mzuri siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya 3 asubuhi daktari alikuja akanipasa. Aliniambia, akanieleza mtoto ameweza kuondoka na mtoto shida yake alikuwa amechoka sana. So hiyo ndio ilituma mtoto apase. So sisi tuliendelea, nyanyangu angeweza kuja kuniangalia, juu hata pesa ya kuja kuniangalia pia angepata. So mama yake mzee ndiye alikuwa anakuja kuniangalia. So after kuja kuniangalia ndio ajue nini imetuma mtoto apase. So daktari alimuelezea, akamwambia kama angekubali kuenda CS mtoto angesurvive, lakini alikataa kuenda CS. So alikuja akaniambia, Mary, wewe ndio umetuma mtoto apase. Kamuuliza kwa nini? Suri ungekubali kuenda CS na niliambia mtoto amekaa vibaya. Nikamwambia mama, mimi sikuwa najua, sikuwa najua venye kunaenda. Kaniambia hapana, wewe ndio umetuma huyo mtoto aondoke. Na wewe ndio umeleta hii shida yote. So hata venye kuja kuniangalia tu hivyo na kunieleza hajawahi rudi tena. So ilifika mahali mtoto after kupass hatuko na pale tungeza kumzika. Kwetu tuko na uwezo, pia kwa kina mzee hapo na uwezo. So ilibidi niongee na madaktari waweze kutuzikia. So sisi tuliacha mtoto huko ndio walituzikia. Tulirudi nyumbani, tukaendelea tu na maisha yetu tu kama kawaida. So sikusikia kama nimefurahia venye mama alinieleza. Yeah. So nilikuja nikaongea na mzee nikamueleza, akaniambia hayo yamepita. Wewe wachana nyumbani, ni maisha yetu tunakaa, Mungu atatubariki tu. So nilikaa tu miezi ndio pia nikashika wa pili. Nilipofika wakati wa kwenda kujifungua niliambia mtoto pia amekaa chini. Nilisikia moyo wangu umestuka, nilisikia nimeishwa na nguvu kwa mwili. So mimi nilikubali kufanya siasa haraka juu venye madhaindilo aliniblame hiyo siku nyingine. So lakini hawakuniuliza kwa haraka. After 5 minutes nilisikia tu ile nguvu ya kupush mtoto. So mimi nilienda nikaelezea madaktari, wakaniambia kama tuangalie mtoto. So daktari mwenye alikuwa ameona mtoto amekaa chini hakunishughulikia. So mimi nilifika tu pahali nikasikia kupush mtoto, nilipanda nikaanza kupush mtoto. Mtoto pia alikuwa amekaa chini. Hapo nilipitia challenges mingi sana juu mtoto alikuwa amekataa kutoka. Miguu imetoka, so mtoto amehang kabisa. So ilibidi tu madaktari wakuje wangangane tu venye watanisaidia. Mtoto alipotoka pia daktari ananiambia mtoto amechoka. So kwa bahati ya Mwenyezi Mungu mtoto alienda nasa. Niliambia mtoto hajapass, so mtoto atapelekwa na nilijaribu kuongea na huyo daktari nikimuuliza mtoto wako aje. So daktari alikuwa ananijaza tu nguvu, kaniambia mtoto wako after siku 2 mtoto wako atatoka na nursery, so atapata nafuu. So nilikuwa sasa nijao na ule moyo wa nikajua sasa huyu mtoto ndamshi. Nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 3 nilikuja kuitwa na daktari. Mtoto amepass. Mimi hata sikuongea tena. Mzee alikuja, after kuja alipata tu nalia. So aliniuliza ni nini. Mimi sikuwa na nguvu ya kumueleza. Nilimwambia ndio uongee na daktari na daktari atakueleza. So mzee alipoenda kuelezewa na daktari, mzee hakurudi tena. Alienda baka nyumbani. So alienda akaelezea mamake, akuja akaelezea nyanyangu. So nyanyangu alishindwa. Sasa ni shida gani hiyo iko? Ni tabu gani tena imeanza kutufuata tena? So shoshangu alisema mimi sijui hiyo maneno kitoka usiku tutakuja kuongea. So hata mzee akurudi hiyo siku. Walikuja kesho yake asubuhi na mama yake. Mama yake alikuja akaanza kuniuliza, Mary, shida ni gani mpaka mtoto ameondoka?
Nikamwambia mtoto alikuwa amechoka na mtoto alikuwa amekaa chini. Kaniambia kwa nini ulikataa kuenda CS? Mimi nikamwambia wako wameniambia. Mimi nilikuwa nimesema wakiniambia nitakubali nie juu hiyo siku nyingine. So alianza kunitusi. Kaniambia inakaa watoto kwenye kuna laana. Watoto kazi yako pia kwanza shida tenye iko. Hatunapata watoto kama wamekaa chini. Hiyo ni kama laana. So mimi nilianza kulia. So daktari mwenye alikuwa hapo alikuja akamwambia mama, toka tu kidogo. Wacha apate nguvu, utamueleza hayo. Kwanza toka kidogo. So alitoka na mzee akaingia. Alipoingia niuliza shida iko wapi. So mimi nimwambia mtoto alikuwa amekaa chini na mimi pia wakuniambia niende CS. So akaniambia pia mimi mwenyewe si ninastuka. Ninashindwa hii ni maisha gani? Hata mimi mwenyewe unanistu ama kwani kuna laana? Kamuuliza ati laana gani? Kwetu hakuna laana. Kaniambia hii hapana. Hiyo ni kama laana na akatoka. Akaniambia hiyo tutajua. Wacha tutoke hospitali hiyo tutajua. So pia hata sasa hata huyo mtoto tulimwacha huko. Juu pia hata tuko kwa kupeleka. So mimi nilielezea daktari, tuliongea nao na nikaacha mtoto huko na nikamwambia wanizikie. Kurudi nyumbani ndio dada zake walikuja. Walikaa chini. So walikuwa wanaanza kuimba nyimbo za kama tu kunikata. So walikuwa wanaongea ati kwani brother yetu akitafuta ni bibi alikosa akaendea bibi kwenye aliachio laana. So yani walikuwa wananikata lakini mimi nilikuwa najua ni mimi wanaongelele. So mimi hata sikuwa naongea. So mama yake alikuja akaongea na mimi, kaniambia Emily, ndio hii makosa yote wewe ndio unatuma watoto hapa au ndio unatuma watoto hapa. Na sasa sisi tumeshindwa na wewe. Mtoto wetu hata kuwa anapata watoto akiondokanga, watu wanamuongea na wanamse. Sasa sisi tumeshindwa na wewe kabisa. Nyinyi mtajua venye mtapeleka, sisi tumekuachilia sasa. Sasa mimi nilishindwa nitaanza kuongea nini? Nilishindwa nitasema nini? So hao walitoka wakaenda. Pia mzee alikuwa ameenda kazi. So after kuja jioni ndio niliongea na yeye nikamwambia sasa wazazi wako wananiambia wameniachilia aje na sio kupenda kwangu. Na pia mimi juu ile tu uchungu napitia tu after kupewa watoto, ningependa pia nishike mtoto. Juu hata mtoto wa pili kupewa nilipitia taabu juu madaktari wenyewe ndio walinisaidia sana. So hata nilikaa almost 2 weeks kama hata sijapona, pia mwili kuregea. So mimi nilimuelezea juu hiyo shida hata inapitianga huko, mimi singependa watoto wangu waondoke, ningependa kujishikia watoto wa mzee. Aliniambia wacha hiyo maneno tutaongea, wacha kwanza moyo wangu utulie, juu hiyo machungu yenye nimekuwa na, wacha kwanza moyo wangu utulie. So tulikaa kwanza mwezi wa kwanza mzuri, wa pili, wa tatu. Mwezi wa 4 mzee alianza madharau, kuja kwa nyumba kama amelewa, hakuwa anakunywa. So alikuwa anakuja kwa nyumba kama amelewa. Sasa namuuliza kwa nini umekuja kwa nyumba kama umelewa? Ni kutoa machungu juu hao watoto wangu wamepotea na ninashindwa shida inakuanga wapi, na kwetu hakuna laana. Kwani kuna laana? Uliachio laana? Kamwambia hapana, pia kwetu hakuna laana. Nani ameniachia laana? Na hata mimi sijui laana ni nini. So alikuwa anakuja kama amekunywa. So ilifika wakati nikakuja nikaongea na nyanyangu, nikamuuliza ati ninasikia kuna laana. Ni laana gani hiyo? Inaweza kuwa nimeachiwa napata watoto wakipoteanga. So nyanyangu aliniambia mimi sijajua, juu pia mimi mwenyewe nilikufungulia roho ndio uende uishi maisha yako mzuri, tuone kama utapata kitu ndio tusaidie. So mimi nilikuwa nimekufungulia moyo wangu. So mimi nikamwambia ati mzee ananiambia kuna laana nimeachiwa ndio maana watoto wangu napata wakiondoka. So aliniambia hapana, kuna maneno kama hiyo, wewe enda umueleze hakuna shida kama hiyo enye iko, pengine angalie kwao. So ilifika tu pahali mzee akaniambia, nikakuja nikamueleza venye nimeambiwa na nyanya yangu. Akamwambia hata wewe ungeenda kuuliza kwenyu kama kuna kuwa na shida. Aliniambia hapana, kwetu hakunanga shida. Pengine laana inatoka kwetu ukiangalia hivi, sasa hiyo amelewa. Kwetu ukiangalia hivi kuna laana. Uone kwenye juu ya shida ndio kuna kama laana. So mimi nilimwambia hapana, kwetu niliongea na nyanya yangu na aliniambia hakuna laana. Ananiambia kwetu kukai laana. Wewe hata ukikuangalia hivi kuna mtu amelaaniwa hapo. So mama tulikuwa tunakaa na yeye pamoja hapo kwa plot, alikuja akanieleza, Mary, mimi nitakujaza nguvu. Ongea na mzee mwambie itafika tu wakati Mungu atawabariki
aliye wenyu, so we mueleze aje. Kaambia hapana, mimi nimechoka na hii maisha, so mimi nitatoka juu hata tumeanza kubishana na mzee, mimi nitaondoka niende nijiondoe uhai juu sasa maisha yamekuwa magumu, hakuna pengine nategemea. Aliniambia Mary, hapana, angalia nyanya yako, angalia ndugu zako wanakutegemea, pia tu itafika pahali Mungu atakubarikia aliyewa. So nilisikia tu amenitia moyo, nikasikia tu moyo wangu tu umejawa na nguvu, je hiyo maneno alinipea. So pia nilikuwa nimefikiria kujitoa uhai, so ilifika tu pale nikasema nikijitoa uhai, nyanya yangu ni mzee, ndugu zangu pia wako hapo wananiangalia na dada zangu, nitawaachia nani? So ilifika tu pale nikasema acha tu ningangane hii maisha huko, hata kuja amekunywa tu akinifanya yote, acha tu ningangane wapi, ndio yake Kenya napata tunakula na mimi yenye napata natuma wapi, napea nyanya yangu anajisaidia. So si tuliendelea tu mzuri, lakini ilifika tu pahali maneno anaongea mbaya, maneno kunitupia mbaya, so mpaka nilikuwa nasikia tu moyo wangu umechafuka, lakini pia tu nilikuwa navumilia juu kuna pengine nitaenda. So ilifika pahali akaniambia Mary, mimi nimechoka na wewe, utakuwa unapata watoto wakiondoka, so mimi nimesikia nimechoka na wewe kabisa, chukua manguo zako na vitu zako, rudisha Raana kwenyu. Asubuhi yake dada zake waliamkia kwangu na pia mama yake kuja akaniuliza, mliongea aje na kijana wetu? Kaambia ati hapana, madhe kijana wako anasema niende nyumbani na sasa ati kwetu kuna Raana. Kaniambia hiyo ndio iko, tumefuatilia kwetu hakuna Raana, tumefuatilia tumeona kwenyu ndio Raana iko, so wewe ondoka tu na Raana zako, rudisha Raana zako nyumba. So nilisikia dada zake wamesema, si uliona hata tukufurahia na wewe, si unaona hata usi tukujai kukutembelea sisi, unafikiria ni kufurahia tukua tumefurahia ni wewe kwa hii boma? Sisi tulikuwa tumefurahia na wewe, sisi hata tujui alikuwa ametafuta mabibi akakosa akaona tu ni wewe. Sasa ni dada zake wananijibu. So dada yake moja alianza kunipakia nguo zangu, kaniambia wacha mimi kwanza nakusindikisha na roho safi, mimi ndakusindikisha mzu ndio ujue sikuwa nakupenda kwa hii boma. So mimi nilipiga tu magoti nikawalilia, nikaambia hapana, wacha ni tu hiyo pita ipite tu, nisameheni kama basi nimekosa, basi nisameheni. Haki walikataa, wakakataa kabisa. So dada zake walinipakia wakanitomba kaije ya gate. So nimechukua nguo zangu nikarudi baka kwa nyanya yangu. Mimi nilikuja nikaambia nyanya yangu venye tumeendelea, nikamwambia wanasema kwetu ndio kuna Raana, ndio maana watoto wangu wanaondoka. So nyanya yangu aliniambia tu itabidi tu kaya hapa, Kenya unapata tunakula tu juu kama hiyo ndio wameongea, na huku hakuna Raana, weka huku tu, wacha tuvumiliane, wapi tukipata ni sawa, tukikosa ni sawa. So mimi nilikuja tukaendelea mzuri na nyanya yangu nikiwatafutianga. Nilifika pahali tukapata mtu wa usaidizi mzuri, akaniambia angependa watoto, sasa ni nyumba 10, angependa watoto waingie shule. So watoto walienda wakaingia shule, wakasoma, wakaanza sasa kufukuzwa. Sasa wali after kuingisha shule hakuna kuendelea tena, sasa wanawaachia hiyo. So ilifika kwa pahali watoto wanafukuzwa shule, wamekosa school fees. Nafika tu pahali nyanya yangu anatoka, anaenda anaongea nao. After miezi 3, after sasa kutoka kwa mzee nikuja kaka, after miezi 3 nilikuwa nasikia nikiwa na maumivu ya mwili, nasikia nimeshindwa na kazi, nilikuwa nasikia yani mwili tu inauma ile kabisa. Nilifika mahali shoshangu akaniambia utaenda usiupimwe. So mimi after kwenda kupimwa niliambiwa niko na ujauzito wa miezi 4. Nilisikia nimestuka, nikashindwa nitaanza kusema nini. So juu sikuwa natembea, sasa nilijua ujauzito ni wa nani. Sasa nikasema niliambiwa nisiwahi mtafuta na nilipakia nguo zangu niende. Sasa sasa nikirudi nitafanyiwa nini? So mimi nilijaza na nguvu, nikakuja nikaelezea shosho yangu, nikamwambia shosho, mimi nimepimwa na wameniambia bado hawajaona matokeo. So after miezi 3 niangalie. Sasa nilishindwa nitaanza kusema aje. Sasa mimi nilikaa mwezi. Sasa mimba sasa ilianza kuonekana. So mimi nilikuja kaambia shosho, unajua nimerudi Yosina, nimeambia mimi ni mjamzito. Shosho alisuka akaniambia, Mary, sasa hiyo ujauzito unapeleka wapi? Ona venye maisha imekuwa ngumu. Mtoto utampeleka wapi? Ona ndugu zako wako hapa na dada zako wanakuwa ngali. Nikamwambia shosho hapana, pengine mtoto atakuwa kusurvive, anitoa mauchungu juu wenyewe wameondoa na juu hiyo tu maneno yenye nimeambiwa na sasa madhainiro. So itakuwa tu ya kunijaza nguvu. So shosho alikaa ngumu kabla aelewe. So kuna rafiki yangu, sasa huyo rafiki yangu ni alikuja, kamuelezea, kaongea naye mzuri, mpaka ikafika pale shosho akakubali, kaniambia tu ni sawa. After kufika miezi 7
mimba ilikata kazi kabisa. Nilisikia maumivu, nasikia maumivu, mwili nauma, uchungu mwili. So nilibidi brother yangu aache kuenda shule. Juu hata shule wamefukuzwa kabisa. Ilifika mahali teacher akatuambia sasa mimi nimeshindwa na nyinyi. Juu nimewalipia shule sana. So mimi nimefika pale sasa nimewachili au pengine endelesheni. Sasa ndugu yangu juu kuna mmoja alikuwa mkubwa, yeye ndio sasa nilianza kumfundisha scrub. Nilikuwa naenda na muonesha venye zinatafuta nguo, sasa venye ziko. Juu sasa mwili imekata kazi kabisa. Tuliendelea maisha ikiwa hivyo mpaka ilifika mahali sasa kwenda kujifungua. After kwenda kujifungua niliambia tuna mtoto amekaa chini. Sasa venye waliona kitabu nimepoteza watoto wawili, so aliniambia wewe itabidi tukupeleke CS mapema ndio mtoto tuone katoka moyo wa huyu mtoto. Nikamwambia ni sawa tu, so mimi nilikubali tu nikasign. So mimi nilipelekwa CS, ninaenda kutoka bahati Mwenyezi Mungu, juu ninaenda tu nikapata mtoto mzuri. Pia tena niliambia mtoto amechoka. Nilisikia tena nimesuka. Sasa daktari mwenye alikuwa hapo akanivumilisha akaniambia Mary, juu unaona nilipata nilikuwa nimefanyia CS, so walikuwa na nisistuke yani sana. So daktari mwenye alikuwa hapo aliniambia Mary, umepewa mtoto lakini amechoka, lakini maji nikako sawa, kanacheza tu kabisa, kako tu sawa. So acha kapeleko dakika 5 alafu upatie mtoto. Sasa alikuwa ananijaza tu nguvu ndio sasa nisistuke tena. So mimi nilipeleka penye tunapeleka after kumaliza CS, nikakaa siku 2, nikaenda nursery, nikapata mtoto. So nilipoenda kuona mtoto, nilipata tu mtoto ako sawa, patako anapumua mzuri. Sasa hiyo kazi ya kuzunguka pia mtoto alikuwa anacho. Na pia tulikuwa tunachoma na jua sana. So pia mtoto alikuwa amechoka sana na pia kupumua tena ilikuwa shida. So mtoto alikaa almost 2 weeks. Pia nilikuwa naomba tu Mungu asaidie sana at least mtoto survive. Juu pia watu walikuwa wananiongea sana. Hebu oneni tunamwona akiwa mjamzito lakini tuonangi Kenya anatoka nacho. So kwani ni kutoa anatoaga mimba ama ni nini? So watu walikuwa wananiongea tu sana. So mimi after mtoto kukaa 2 weeks, mtoto alitoka tu akiwa sawa. But bili itoka ikiwa kubwa ya nursery. So nilishindwa sasa nitaanza wapi na mtoto hawezi toka nursery kama haja nini. So mimi nitafuta tu daktari mmoja, nikaongea naye nikamueleza shida yenye niko nyumbani. Mimi nimeachanishwa na mzee, kwetu hatuna uwezo, mamangu alituachanga. So alishikwa tu na ule moyo wa huruma. Kaniambia Mary, wacha tu nishiko na jua hiyo mtoto tu. Jua watoto wengine wamepoteza, wacha tu uishi kuona huyo mtoto. Roho yako iko inatuli. So daktari ananiambia atanishikilia. So alinipia bili ya nursery yote mpaka akanitoa. So aliponitoa OC, aliniambia pia fare kwenda nyumbani. Mimi nitakutoa hapa nikupeleke mpaka kwa nyenye yako na nitakunulia chakula ya 1 week juu huyo mtoto tu. So nilisikia tu moyo wangu umetulia. Nilisikia tu nimejawa na nguvu, nikasema huyu ndio Mungu. Kwa sababu kwenye yote tu nimepitia, nimeona tu mkono wa Mungu. So mimi nilimweleza sasa nimepewa ruhusa. Akaniambia mimi mwenyewe ndio nakupeleka mpaka kwenu. Alinichukulia tu gari, akanileta mpaka nyumbani. So nyanyangu hata sikuwa na mtu wa kuniangalia. Chakula nilikuwa nakula OC. So sikuwa na mtu akuja kuniangalia. So mimi nilileta mpaka kwa nyanyangu na akaniacha, akanibaia shopping ya 1 week. So mimi nilikuja tukakaa na nyanyangu, nikakaa 1 week, 2 weeks. Sasa nilishindwa sasa nakaa kwa nyumba nafanya nini? Na pia tunataka kukula na at least nione kama watoto wataenda shule. So mimi nilikuwa nabeba mtoto wangu kwa mgongo, naenda tunapika tunajua, nikitafuta tu scrub. Ilifika tu pale scrub ikakosa kabisa. So mimi nilikuwa naenda kwa maboma ya watu. Nauliza naweza pata kibarua ya nguo, naweza kupata kibarua ya kulima. Sasa zingine watu walikuwa wananisikilia huruma, unapata mwingine amenipea tu viazi na tu mahindi. Juu kibarua pia juu imekuwa ngumu sana. Sasa juu imekuwa kali sana. So alikuwa anaenda ananipea kibarua ama wakikosa, kuna mwingine alikuwa ananisikilia huruma juu ya mtoto tu. Niambia hii mahindi, shika hii mahindi na utu tu viazi, enda ukule. Juu mimi sina kibarua. So ilifika after 1 month, 2 weeks. Kinonda ilianza uchungu. Juu hiyo pia kutembea. Na sasa zingine naona nilikuwa ninapata kibarua ya kulima, kufua. So kinonda ilianza uchungu, inatoa usaa, inatoa maji. So mimi nilishindwa. Sasa nikuja nikaelezea nyanyangu venye nahisi, akaniambia utabidi uende usiende uangalie. So nilienda OC nikaelezea daktari. So alikuwa ametuandikia siku ya kuoshangwa. Sasa mimi sikuwa nafasi ya kuoshwa. Juu sasa unaona naenda kutafuta kibarua ndio tupata cha kukula. So nilienda OC hasa kuniangalia. Waliniambia kuna pale kinonda ilikuwa imetokana sana. Ndio maana inatoa usaa na inatoa maji. So kuna pale kinonda ilikuwa imewacha na ukicheza itatokana yote. So itabidi tu unakaa kwa nyumba
uangalie hiyo kinonda. Juu aliniambia ulifanya kazi, nikamwambia ni mimi nilianza kazi mapema. Juu kwetu nyumbani maisha ni ngumu, sasa nilianza maisha kazi mapema. So alinieleza hii kinonda itabidi ukae kwa nyumba. After 3 days nilikuwa naenda naoshwa. So za zingine hata unapata hata una fare, unapata una hata nini. So hata nakaanga sana kabla sijaoshwa. So kwa saa hii kinonda yangu saa hii pia bado haijapona, juu pia nasikia tu maumivu juu sasa venye nilianza kazi mapema, na pia inatoanga tu saa kidogo. So wakati yenye nimepata tu mtu amenipea kafea, ama nimepata kibarua, nimepata fare, so naendaga naoshwa. So kwa saa hii siwezi fanya kazi juu hiyo kinonda. Mtoto wako na miezi ngapi sasa? Sasa mtoto ana miezi 3. Kuna miezi 3. Yeah. Na sasa hufanyi kazi? Kwa sasa siwezi fanya kazi juu pia hiyo kinonda inatoa usaa, inatoa maji juu kuna penye iko imeshikana. Hivi kwa ule mtu anakuangalia saa hizi na angependa kukusaidia, unaweza sema unaweza taka maisha yako ibadilike ikuwe aje? Kwa sasa tu ningependa maisha yangu ibadilike, naweza penda tu mtu anaweza niekea kazi. Ndio at least niangalie mtoto na pia niangaliwe kinonda, na pia tu ningependa mtu anisaidie juu ya ndugu zangu na dada zangu pia waende shule. Pia maisha ya nyumba yenye tunakaa si maisha ati mzuri. Si ati maisha yenye unaweza ambia tu ni maisha mzuri. Pia ningependa tu mwenye ananiangalia tu. Ningependa tu anisaidie pia kwa kubadilisha tu maisha pia ya nyumba, pia kikazi. Na pia ningependa tu ndugu zangu mwenye angeweza kunisaidia tu wasomeshe pia ndugu zangu tu wasome. Okay. Yeah. Wakati unaendanga hospitali, kuna kuanga na malipo other than transport? Ukienda hospitali kuangaliwa, kuna kuanga charges za maybe kuangalia kidonda? Wanaosha kinonda. Sasa hiyo kuosha kinonda, so wanaoshanga na 2,000. Juu sasa wanakupeanga sasa after kufanywa CS wanakuoshanga mara 2 for free. So sasa wanakuambianga usipojiangalia mzuri, sasa ukiosha hiyo sasa hii after 2 yani hiyo mara 2, sasa hiyo nyingine ni wanakuachilia tu hapo sasa. So wanakuambia usipojiangalia mzuri, so wewe utakuja sasa kuoshwa, yenye utakuwa unaoshwa ni sasa utakuwa unalipa. So kwa sasa hata pia kwa sasa tu niko na maumivu juu pia sasa sijalas kuoshwa juu sina pesa. So nakaanga sana kama hata sijaoshwa juu sasa nitapata wapi? Pia fia hata ni ngumu juu hata ndugu zangu wakienda wakikosa, so hata zingine tunalala njaa. So unaona pia kwenda kuoshwa pia ni ngumu. Sasa pia hata kwa sasa nimekaa sana kabla sijaoshwa, na pia tunasikia maumivu. So mimi najioshaka tumaji twangu twa chumvi, na sikia pia tutanisaidia juu sina uwezo wa kwenda kuoshwa. Na umejaribu kutafuta baba ya mtoto usikie, umwambie maybe mlipata mtoto na yeye? Sijai mtafuta juu sasa hata nikitoka sijui kama alikuwa anajua kama mimi ni mjamzito. Juu hata mimi mwenyewe nikitoka, so sikuwa najua kama mimi ni mjamzito. So ilifika tu pale nikasema nitamtafuta aje, na sijui kama alikuwa anajua mimi ni mjamzito. So mimi hata wale sijai mtafuta. Hata tujaipatana. Na kwa yule ambaye anatazama na angependa kupata kwa simu, kuna namba ya simu, utaangalia hii screen, useme namba yako. 01 15 99 02 48. 01 15 99 02 48. Taleta jina gani? Mary Mwihaki. That has been the story of Mary Mwihaki. Right now she's still struggling with a wound that's taking too long to heal. She still has a family to take care of and a small child to fend for. She's coming back to you to plead with you to help her stand up on her feet and live a life as any other Kenyan. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawera. And until next time, keep it to go.